Karibu sana katika kipindi hiki maalum. Leo tunazungumza kuhusu jambo nyeti sana, na hili si lingine bali linahusu malezi ya watoto. Kama wewe ni mzazi, mlezi, mwalimu au hata ndugu, huu ni ujumbe wako. Karibu tuchambue kwa kina, kwa mtazamo wa kweli na hekima juu ya kulea mtoto kwa njia bora. Kabla hatujaendelea, ni lazima kwanza tujue maana ya malezi. Nini maana ya malezi kwa lugha ya kawaida? Malezi ni zaidi ya kumlisha na kumvalisha mtoto. Ni mchakato wa kumjenga mtoto kiakili, kihisia, kiroho na kimaadili. Ni kama vile kupanda mti, unampa maji, jua, lakini pia unaongoza uote wima. Watoto hujifunza kwa kuangalia, kusikiliza na kwa kuiga pia. Kama mzazi unavyoongea, ndivyo mtoto hujifunza lugha. Kama unavyotenda, ndivyo anavyounda tabia. Baada ya kuona maana ya malezi, tuangalie sasa msingi wa tabia njema. Tabia ya mtoto hujengwa miaka ya awali. Usizani mtoto wa miaka miwili hajui kitu, anaelewa zaidi ya unavyofikiri. Anapojifunza kusema asante, pole au samahani, hapo ndipo utu wake unakuwa. Mzazi anapowatukana wengine mbele ya mtoto, anapanda chuki, na mzazi anapowasamehe na kuwaheshimu wengine, anapanda upendo. Mifano halisi ni pale mtoto anaweza kuiga kuzungumza vibaya kwa sababu anasikia sauti kwa wazazi, lakini vilevile mtoto anaweza kuanza kusaidia kazi za nyumbani kama anavyoona wazazi au mzazi wake anavyowaheshimu wengine. Lakini je, katika swala la malezi huwezi kuepuka swala la nidhamu bila unyanyasaji? Je, unadhani inawezekana? Iko hivi. Kumwadhibu mtoto haimaanishi kumpiga kila wakati. Adhabu bora ni ile inayomfundisha na si kumuumiza. Tumia mazungumzo, uliza maswali, kwa nini umefanya hili? Mpe nafasi ajieleze, kisha mweleze kwa upendo kosa lake na namna bora ya kufanya. Unapomfokea kila wakati atazoea kelele na si nidhamu, lakini unapoongea naye kwa upole na msimamo, atajifunza kujidhibiti. Katika swala la malezi, hatuwezi kuepuka kipengele hiki cha malezi ya kiakili na kiroho. Usimlee mtoto kwa chakula na mavazi tu, mlee kwa mazungumzo, vitabu, sala na maadili. Mtoto asomeshwe stori za watu waliofanikiwa, asikilizwe maoni yake na aambiwe unaweza. Usilolijua katika dunia ya leo, teknolojia ni kubwa sana, lakini simamia na uweke mipaka. Jua anatazama nini kwenye TV au simu. Mfundishe kusali, kusoma Biblia au Qur'ani na kumheshimu kila mtu. Swala la malezi pia linahusu ushirikiano wa wazazi wote wawili. Watoto wanahitaji wazazi wote wawili. Hata kama mmeachana, usimchafue mzazi mwenzako mbele ya mtoto. Msingi wa usalama wa mtoto ni upendo na mshikamano wa familia. Kama baba hayupo karibu, jenga mawasiliano. Kama mama yuko mbali, mpe mtoto nafasi ya kumjua. Watoto wasilelewe kwa chuki, visasi au kelele za ugomvi. Leo tumejifunza kuwa malezi ni kazi ya moyo, si tu majukumu ya kimwili. Mtoto ni zawadi, lakini pia ni jukumu. Unavyomlea leo, ndivyo dunia itakavyompokea kesho. Kumbuka, mtoto hufanywa mtu akiwa nyumbani na si shuleni wala kanisani peke yake. Asante kwa kuwa nami leo. Kama ujumbe huu umekugusa, mshirikishe na mwingine. Mpaka wakati mwingine, kumbuka, mtoto anayepata malezi bora ni taifa linalojengwa kwa hekima.